Level 5 Hospital, ambapo tunataka kuongea moja kwa moja na waziri wa afya katika kaunti ya Machakos, Dr. Daniel Yumbia, atueleze kuhusu ajali iliyotokea katika eneo la Katangi katika barabara kuu kutoka kaunti ya Kitui kuelekea Machakos, ambapo watu tisa waliachwa na maisha ama walikufa katika ajali na wengine walijeruhiwa. Wacha Dr. Yumbia atuelezee wale walifikishwa hospitali venye wanaendelea na kama kuna wengine waliaga wakiwa hospitali. Karibu waziri, utuelezee. Naam, ningalipenda kusema ya kwamba ajali ilikuwa mbaya kwa sababu kwa papo hapo walikufa watu wanane. Mmoja alifikishwa kwa hospitali kama amekufa. Ningependa kusema ya kwamba madaktari na wauguzi wamefanya juu chini kuhakikisha ya kwamba hakuna maisha tumepoteza kwa wale ambao walifikishwa kwa hospitali. Tuliweza kuchukua wagonjwa kutokana na ambulances zetu ambazo zilienda kwa scene of accident. Na kwanza nashukuru hospitali ya Katangi level 2 kwa sababu hapo ndipo majeruhi wengi walipelekwa ili kupata first aid ama huduma ya kwanza. Na mheshimiwa wa Katangi, MCA wa Katangi, Felix Ngui aliweza kutusaidia sana kwa coordination, na timu zetu za ambulances wakaenda na wakaleta wagonjwa 35, wanaume walikuwa 26, na mmoja tu ndiye aliletwa amekufa, alikuwa mwanaume, wanawake ni 6 na watoto 3. Kwa sasa tumeweza kuwatibu na watu 23 tumewaadmit kwa wards zetu, na watu 6 tumeweza kuachilia kwenda nyumbani baada ya matibabu, na tumeweza kupeleka mmoja Kenyatta National Hospital ambaye alikuwa na majeraha ya spinal cord, na mwingine tukampeleka kwa Coptic Hospital baada ya kuomba nafasi kwa kupenda kwake mwenyewe. Na sasa hapa Kashoti tuko na wagonjwa wawili ambao wanaendelea kupata matibabu. Hivyo basi ni kusema ya kwamba madaktari wamefanya vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna maisha yoyote ambayo tumepoteza kutokana na ajali ambayo ilitokea. Asante. Naam, huyo ni Dr. Daniel Yumbia ambaye ni waziri wa afya katika kaunti ya Machakos, ambaye pia ijana alituelezea kuwa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti alisema hakuna mgonjwa yote atalipishwa bili ya hospitali badala ya kutibiwa. Tutaendelea kuwajuza venye ajali ilitendeka kwa kuwa tumearifiwa ni kama ilo basi lilikuwa limebeba makaa ikielekea Nairobi. Nikiripoti kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.